moyo wa mwanadamu. Mfano wa moyo, mwana ichuko. Hello? Amen. Moyo ni sasa na haya maji. Maji yaliyo ndani mnayoonaje? Safi. Yanang'aa, si ndio? Sasa moyo unaharibiwaje? Unaona hivyo? Wote mnaona? All of them naona? Naona? Njazie mchana. Mtu akisha haribiwa ndani, huwezi elewa kama kaharibiwa kama haujajua kilichopo nini. Sasa huwezi kujua kilicho ndani kama macho yako yamefungwa kuweza kuchungulia wapi. Sasa hivi kwa sababu una uwezo wa kuona, ndio umegundua kwamba chupa inaonyesha nini? Inaonyesha nini? Maji yameingia machafu. Yameingia nini? Na uchafu. Sasa mara fulani Biblia inasema katika Misali, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vingine. Tafsiri yake unaelewa? Maana yake ni hivi, ukiingia uchafu ndani ya moyo wako, ikiingia dhoruba ndani ya moyo wako, maana yake umeharibu uhalisia wako. Mtu mwenye akili mama anaweza kufanya haya? Eh? Mbona wengine wamjibu kwa sababu tuko pamoja hapa? Mtu ambaye ana akili timamu anaweza kanywa haya? Siwezi kunywa? Ndio. Hivyo hivyo. Mtoto asiye na akili ukimpa hii chupa anakunywa haya? Sasa moyo huwa unaharibiwa, na ukiharibiwa moyo, safari ya huyu mtu nje tamuona yuko salama, lakini ndani ameshaharibika. Safari ya huyu mtu nje itaonekana ni kweli ni mfalme, lakini ndani ameshaharibika. Maandiko yanasema hivi, Wafalme wa Kwanza, nafikiri sura ya 3 kama sikosea, unaona mfalme Suleiman, vile ambavyo Biblia inasema wanawake wengi aliowaoa walivyoharibu moyo wake. Amen. Lakini waliharibu mfalme, waliharibu moyo. Eh? Waliharibu moyo, sio mfalme. Kwa nje tulimwona nani? Mfalme Suleiman. Lakini ndani ya moyo wa Sulemani, moyo umeharibika. Hivi ndivyo unavyokaa unaishi na mtu ambaye ndani ya moyo wake umeharibika. Hivi ndivyo unavyokaa unakuja kanisani, lakini ndani yako wafanye wameharibu moyo. Bwana leo autengeneze moyo wako. Amen. Nasema leo Mungu atengeneze moyo wako upya. Hii chupa nikiendelea kuiacha, huu uchafu utafanya tunashuka chini, sio? Ili uchafu huu uendelee kuwepo hivi hivi, lazima nifanye kitu kinaitwa dissolving. Wale wanasema chemistry kisipo stake, nikiendelea kudissolve, nikiendelea fanya kudissolve, huwezi elewa kama kuna kitu kinaitwa mchanga ambao uchafu unazidi kuongezeka, ndio? Lakini kiacha hivi maji yatabadi. Sasa mtu ambaye anakaa tu ndani yake haliingii neno la Mungu ambalo linaweza kubadilisha uchafu ukawa chini, uzuri ukaendelea kuonekana. Kama mtu aendelee kupokea neno la Mungu, anaendelea kuwa hivi.